Kama maarifa ni chakula cha ubongo, basi fanya hekima kuwa kishushio. Karibu Falsafani na Dr. Gunduru. Naitwa Dr. Gordon Gunewe. Karibu Falsafani. Na leo basi naomba nikupe mambo 8 ambayo baba aliyekamilika anapaswa kutoa kwa mtoto wake. Unajua watu wengi sana hawajaelewa umuhimu wa baba, na ndio maana unaona mara zote taifa au nchi au jamii inapata shida sana. Nataka nikwambie, Mungu amemdesign baba kuwa ndio chanzo cha mambo yote katika maisha yetu ya kila siku. Na ndio maana taifa lote ukiona linaharibika, hebu fanya utafiti uangalie baba wa taifa hilo. Utagundua baba, mababa katika hizo taifa, utagundua kabisa kuna tatizo. Mababa wanapokosekana waliokamilika katika taifa fulani, huwa taifa hilo haliwezi kusimama, litakuwa taifa lisilo na maadili na taifa ambalo haliwezi kufanya vizuri sana. Kwa hiyo Mungu amedesign kwamba baba awe chanzo cha mambo ya msingi sana katika jamii yetu. Kwa hiyo kuna mambo 8 ambayo baba aliyekamilika anapaswa kuyatoa kwa watoto katika jamii ili kuzalisha taifa lenye nguvu, taifa lenye matokeo makubwa sana. Cha kwanza, baba ndiye anayepaswa kutoa utambulisho, naita identity. Unajua mtoto yote au mwanadamu wote, kitu cha kwanza anachopambana nacho ni kutafuta utambulisho, identity. Yeye ni nani? Mtoto anapopata utambulisho huwa anajisikia raha na anapata mwongozo wa kutembea au wa kuweza kuishi au wapi aende. Ndio maana nafikiri umeona mara nyingi mtoto anapokuwa jalewa na baba, utakuta anataka sema, ngoja nataka kuwa kama 50 cent, nataka niwe kama Diamond Platinum. Anataka, unaona hata uvaaji wake anamuiga kama 50 cent au yo. Kwa nini? Ile ni kiu ya kutafuta utambulisho. Lakini mtoto akiwa amelelewa na baba aliyekamilika, baba labda anavaa namna hii, mtoto naye atatafuta kuvaa namna hiyo. Nataka niwaambie kwamba baba ndiyo anayetoa utambulisho katika jamii zetu na si vinginevyo. Ndio maana wewe kama baba jifunze kutoa identity kwa mtoto wako, na sio mtoto atafuta identity nje. Ukimkosa kumpa utambulisho, hata utafuta nje. Baba aliyekamilika anatoa utambulisho. Lakini cha pili, baba anatoa urithi. Anayepaswa kutoa urithi ni baba. Unajua ni wape siri ya muhimu sana. Mali au utajiri huwa haupatikani kwa siku moja au kwa mara moja. Utajiri ni kitu ambacho ni endelevu. Anatoka huyu anakusanya hiki, akishakusanya kwa kiwango hiki, lazima akabidhi kizazi kinachofuata ili waweze kwenda, na wapa maagizo ili waweze kuendeleza. Na kizazi hiki kinakabidhi hiki. Lakini katika nchi hizo za Afrika tumekuwa na tatizo kwamba baba akishatafuta tu anasema ni vya kwake, watoto hawagusi. Hiyo imekuja imeleta umaskini, kwa sababu bwana unapoishia hapo mtoto anaanza, na mtoto naye anakuja kuanza, tunajikuta tumekuwa maskini. Lakini kuna baadhi ya nchi za wenzetu, hasa maeneo ya Asia, ni utaratibu kabisa. Baba akishakamili, akishakusanya hiki, anawaachia watoto, watoto wanaendeleza. Nataka niwaambie kitu kimoja. Baba ndio anayepaswa kutoa urithi, na vyote unavyovitafuta ni kwa ajili ya watoto. Watoto wanaendeleza, watoto wakishaendeleza wanaachia wajukuu, wajukuu wanaendeleza, hivi hivi unakujikuta kwamba kizazi kinaendelea kutajirika. Kwa hiyo baba ni lazima aache urithi kwa watoto. Sasa urithi inaweza kuwa ni mali za kawaida, lakini pia hizo zisikose, lakini pia urithi pia maadili na imani katika kumtumainia Mungu, vyote hivyo ni urithi mzuri sana unaweza kuacha. Kwa hiyo baba anatoa urithi. Kicha tatu, baba anatoa kuaminiwa, kuaminiana au trust. Jifunze, unajua baba ni lazima aaminiwe na watoto, na watoto na baba lazima awaamini watoto katika kila eneo. Maanake usipoamini, maanake itakupa shida kwenye maisha. Jifunze kuamini. Unapomwamini mtu, naye anajifunza kuaminiwa. Tengeneza uaminifu kwa watoto, lakini pia na uamini watoto, ili wasaidie kwa ajili ya kuendeleza kila ambacho mkianzisha, ili baadaye basi kisiweze kufeli. Lakini baba pia anatoa kazi kwa mtoto. Unajua baba ndio anayeweza kutoa kazi. Maanake ni kwamba mtoto anapozaliwa anaona baba ana mradi fulani, ana kampuni fulani, ana project fulani. Kawaida mtoto ndio anapaswa kulithi ile kazi ya baba. Maanake ni kwamba huwezi kuajiriwa kama ofisini alafu mtoto akalithi kazi yako ya ofisini, hapana. Ndio maana kila mtu lazima awe na kazi. Haijalishi unafanya kazi ofisini, lakini lazima uwe na mradi ambao utauendeleza, watoto watakuja kurithi kile kitu. Kwa hiyo watafanya ile kazi unayofanya. Ndio maana baba anapokuwa architecture, labda anapokuwa labda mwanasheria, utakuta mtoto naye anakuwa mwanasheria, lakini anategemea na namna gani baba amejiajiri na kampuni alionayo. Kwa hiyo jifunze wakati wote mtoto wako aweze kufanya ile kazi ambayo unakuja ili aiendeleze kuikamilisha. Hicho ni kitu ambacho cha msingi baba aliyekamilika anatoa. Lakini kitu cha tano, baba anatoa kitu kinaitwa credibility au legitimacy, uhalali au reputation.
Iko vipi? Baba anatoa uhalali wa mtoto katika jambo. Maana yake ni kwamba unapokuwa mzazi wakati wote penda kumpa mtoto wako uhalali. Unajua kwa mfano, unaambia basi mtoto wangu anakuja kufuata hiki. Mtoto wangu atafanya hiki. Hivi kwa hiyo mtoto yule anapata kutambulika au utambulisho kwa watu kupitia wewe mzazi. Kuna wazazi wana pesa nyingi sana lakini watoto wao wanakuwa hawatambuliki, wanakuwa wanadhalaulika kwa sababu baba hajatoa ile uhalali. Mzazi lazima aliyekamilika lazima ajifunze kumpa mtoto uhalali. Popote labda unataka kuna kikao sehemu fulani, sema mtoto wangu atakuja kuhudhuria, mpe mtoto wako uwakilishi. Ile itakusaidia kwa ajili ya kuendeleza kitu cha msingi sana kwa watoto wako na kitaendelea mbele. Lakini baba anatoa pia mamlaka, authority. Hii inamfanya mtoto kuheshimika na kusikilizwa. Jifunze mzazi kumpa mtoto wako authority. Manake akiongea tu na mamake ameongea baba, hii inakusaidia, itasaidia kwa ajili ya hata kama ukiwa umekaa popote haupo, basi ile mamlaka itaendelea kuwepo wakati wote. Lakini kitu cha saba ambacho baba aliyekamilika na kitoa katika jamii au ni kitu kinachotoa familia. Familia, baba ndio anayewajibika. Manake ninamaanisha hapa namna kujenga familia. Unajua kuna baba ambaye anamzalisha mke, huyu anakimbia, huyu anamzalisha mke anakimbia. Hiyo sio jambo zuri sana. Hebu hakikisha mwanamume uliyekamilika, jifunze kupata mke wako, tengeneza familia, watoto, kaeni pamoja, tunza watoto pamoja na mke wako ili muweze kuweza kuacha kizazi kizuri sana. Tukianza kuzaa hapa tukaacha, tukiaza hapa tutazalisha watoto wa mtaani wengi sana. Kumbuka kabisa kwamba anaweza kuipa stamina na kutengeneza familia ni wewe baba. Lakini cha nane ni cha mwisho, baba anatoa ujumbe au message. Message ambayo mtoto ataongea popote pale ni inatoka kwa baba. Mtoto ukiacha, baba ukiacha mtoto wako aweze kutembea mitaani au aende kutembea katika vikundi vigenge, manake ni kwamba atapata ujumbe wa kwenye vigenge, kwenye vijiwe ambao unaweza kumletea shida katika maisha yake. Ni nzuri ukajifunza mzazi wakati wote, hakikisha kwa mtoto wako unatoa message, unaambukiza ile message nzuri, kama message ya kimungu yote ile ya kimaadili unayoachilia ili mtoto naye atembe nayo katika maisha yake yote, ili naye ule ujumbe aweze kuachia watoto wake ambao ni wajukuu wako. Asante sana. Kama maarifa ni chakula cha ubongo, chakula cha ubongo, basi ifanye hekima kuwa kishushio. Falsafani na Dr. Gundu.